ascended, huyu abaye ambaye alipaa juu, what does it mean but that he also first descended into the lower parts of the earth? He who descended is also the one who ascended far above all the heavens, that he might fill all things. Huyo ambaye alipaa juu ni kwamba alikuwa ameshuka mpaka chini kwanza. Alafu baada ya kushuka mpaka chini kwanza akafanya nini nyingine? Tafadhali soma ile Biblia unaelewa please. Si lazima usome ya kizungu. Akarudi akapaa juu kabisa. Ndio ajaze dunia yote. Sasa unataka kujua inaangalia hapa. Unajua wasipendi kupiga kelele sana na mtu akose kuelewa kile anasema. Hiyo maandiko inaongea kuhusu Yesu. Inasema Yesu aliteremka kwanza hapa. Alafu akapaa juu. Akawa msalabani akateremka mpaka chini kabisa. Tena alafu akafufuka akapaa juu kabisa. Ndio aweze kujaza vitu zote. Ajaza dunia. Angalia hapa tena please, angalia hapa tena. Wakati Yesu alikuwa anatembea kwa hii dunia, alikuwa pale mashariki ya kati. Wakati huo alikuwa katika upinzani. Akiwa mashariki ya kati, hakuwa Afrika. Yaani akiwa Yerusalemu hakuwa Kapernaum. Ndio unaona mara yule msichana akimwambia, kama ungekuwa hapa, kama ungekuwa hapa ndugu yangu angeku. In those days Yesu hapo akila mahali. He was limited. He was alikuwa akiwa Kapernaum, akiwa Yerusalemu kwa Yerusalemu. Akiwa Jericho kwa Jericho. Sasa ndiposa ajaye kila mahali mpaka nani? Ndiposa ajaye kila mahali mpaka Ukambani. Ndiposa ajaye kila mahali mpaka Kayole. Ikibidi kwanza ateremke. Alafu apate kufufuka. Akifufuka ajaye kila mahali. Ajaze vyote. Wakati alifanya hivyo kuna kitu alifanya hapo chini. And he himself gave some to be apostles. Akafanya watu fulani wawe mitume according to the grace. Some prophets. Akafanya wengine according to the grace wawe manabii. Some evangelists. Akafanya wengine wawe evangelisti. And some pastors. Akafanya wengine wawe wachungaji. And teachers. Na akafanya wengine wawe walimu. Sikilizeni kanisa. Hivi ndivyo mambo yanafanya kazi kwa mwili wa Kristo. Na ndio sababu unaiona pale kwa Musa. Musa alikuwa na kazi yake. Aaron alikuwa na kazi yake. Uhuru yake. Uhuru wa kona yake. Joshua yake. Kuna kazi ya aposto hapa. Kuna kazi ya wachungaji. Na kuna kazi wa walimu. Lakini sasa watu waliingiwa na utoto, hebu sema utoto wa kiroho. Tena unaoacha kwa baba sema utoto wa kiroho ni kuonyesha ndani. Utoto wa kiroho. Bwana asifiwe. Amen. Acha mtu ajue tu yeye ni mwinjilisti. Ni mwinjilisti kiroho. Fire. Fire anaiachilia kila mahali. Mpaka anaenda kwa maternity. Anaachilia kwa umoni. Mahali wa mama anajifungua. Sina mtu hapa akisikia pale. Fire. Kwa hiyo utachoma watoto wewe. Utachoma watoto. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kile kilisaidia Israeli wakati wa Musa ni kwa sababu kila mtu alijielewa. Please njielewe. Amen. Nasikiza, kama uko na grace ya kuimba na unasikia ni kama uko na grace ya kuimba kuliko watu wale wengine, wacha kudharau wale walioka Kristo. Endelea kwa friend. Amen. Endelea kwa tu. Amen. Sia tukifika wanawambia tukeni tukeni. Toka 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 toka. Mamboi. Toka mamboi. Mamboi. Toka mamboi. Amen. Zeme mbili kama likumono. Amen. Wana sikiwe. Amen. Aliwachagua watu wakawapatia karama. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo. Ile karama iko ndani yako. Usizuiliwe na nguvu za giza. Jiandae kutaribu wako watu wa kukaribu na wewe. Amen. Ni vile kama karama zimekandamizwa na nguvu za giza, badala asisaidie watu, watu wanakufa tukiwa hivi. Na waambie ukweli. Ni vile tujielewe, tunaonaka kama na injili hii iko huko kwenda ndio mbali. Walimu wa neno huko kwenda ndio wanakufundisha mbali. Usifikiri neema ya kuponya watu ni ya watu ya mitume na wachungaji.
wewe tu ndani na Caroline. Wewe tu ndio ndio kwa hiyo ni mikono yako fanya mikono yako. There is a grace iko kwa hiyo mikono. Ikiwa unaona hiyo mikono ni kama aina salizeli ya kubwa. Bwana asifiwe. Ninaomba neema ya Mungu na ile karama iko ndani yako itachipuka kwa jina la Yesu mpaka kuzungua na kupinda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maandiko ambayo unasema wale ambao tuko imani tuwasaidie wale ambao ni wadhaifu wanakabili matatizo yao. Unaweza jikuta you are very good evangelist. Please jaribu ku train tu to evangelist. Ndio sababu unaonaga saa zingine anasema wewe ndio kuja kuhubiri kwa fellowship. Wewe ndio kuja kuhubiri. Wewe ndio kuja kuhubiri kanisa. Si kwamba siwezi kuhubiri. Hapana. Ni vile kuna kitu kinataka kuzaliwa ndani yako. Kuna kitu kinataka kuzaliwa ndani yako. Please. Kanisa la kio la kuokoa sio dini. Yaani siku ile nakosekana kwa hii church, hakuna ibada. Kuna system inaingia hapa kwa kanisa letu. Kwa hii makanisa yetu ya kio. Unakuta pasta ni pasta na bishop na bishop. Wale watu wale wengine wako hapo ni nini? Raia. Ni raia. Hapana. Mama iko hapo. Bwana sikwe sana. Amen. Kila mtu kuna neema iko ndani yake na ni ya kufaidi watu wale wengine wote. Sema amen kama tuko pamoja. Hiyo ndio ileta ushindi kwa ibada ya Musa na Joshua na Huri. Bwana asifiwe. Amen. Please. Wale watu mwako angalieni kule mmetoka. Kuna vile Mungu anawaunda, muende mbadilishe huko. Amen. The problem ya leo ni kwamba wale watu tuko saa zingine tunakoma kwa makanisa. Tukienda kule tulizaliwa. Ama tukienda kule tunaishi. Tukienda kule tunafanya kazi. Tukienda kule kwa zile problem tunaishi. Unakuta hutambulikani kama tumeokoka. Sisi ndio usumbua. Kwanza sisi ndio usumbua kwa hiyo plot. Hebu simali ndio. Unakuja tuko kwa church. Bila kanisani mtu alikuwa anatoa nabii. Na kanisani wajanga hiyo kidogo. Sisi kama mtu anatoa nabii kanisani, alafu kwa plot yake ashikane na church na mtu. Watu wa roho alikuwa anatoa unabii ndani ya mtu. Hawezi akamwambia mtu asishikane na church. Anaweza. Mimi nilikuwa naishi na dada pale karibu na isipia hapo mji wa Dodoma. Hapo ndio nilikuwa naishi. Na kuna ibada, kuna ushirika, kuna ibada ya ushirika tulikuwa nayo. Tulitetewa kesi kwa ushirika, nikashangaa. Nikashangaa kumbe mambo wewe ina exist. Ilikuwa naona kama mambo haifanyikani, bwana sikuza. Tulitetewa kesi hapo kwa ushirika hapo, na mimi dada yetu tuko naye kwa ushirika. Lakini kuna wakati alinua kwa mama manguo. Kwa hiyo sisi mwanamume. Kwambia hata mgeni nimeoga hivi. Hizi ni jaza yangu. Mimi na Tyson tuko level moja. Na ni dada. Hiyo kitu ilinisumbua. Sikuwa najua kuna endelea yangu hizi. Nani mtu anaweza kuwa kanisa, alafu pale nje anaenda anafanya vitu. Na unajua vile kuna endanga, waje niongee kwa level moja tena hizo. Unajua vile kuna endanga ni nini naanza kusema? Naanza kusema vile ni maisha kanisa. Kwa hiyo baza wao wanakuanga hivi. Ama kuenda hivi. Sasa mniambie kama mimi nakuanga. Kwa Kolosai. Kolosai chapter 1. Bwana asifiwe sana. Bwana ndio ufasiria ya. Tutarudi hapo na nataka tupitie. Bwana nikajadi mpaka kwa Kolosai 1:9. Mungu alichukua uwezo wote ule akonao. Ile nguvu ya kuumba dunia. Mungu alichukua yote akaikusanya pamoja hivi. Akaiweka mahali. Colossians chapter 1 verse 9. Colossians chapter 1 verse 9. For this reason. Ni kitu gani kijibana Musa akiinua mikono hivi Joshua anashika huko chini? So, For this reason, we also. Colossians chapter 2 verse 9. Not chapter 1, chapter 2. Chapter 4 verse 9. Sorry, but I'm sorry, chapter 2 verse 9. For in him, dwells all the fullness of the God and bodily. In who? In Christ. In Christ. In Christ dwells all the fullness of the God and bodily. Sasa soma pastor ndio niwaambie yote bila nilikwambia.
and you are complete in him. Na ninyi mko complete mkiwa ndani yake. Who is the head of all principality? Who is the head of majini? Ako juu ya kila majini. And how? Na COVID 70. Baadhi wanasema Mungu alikuwa anaongea tu anasema nakuwe nuru. Nuru inakuwepo. Nataka kumwambia wewe which power? Ni nguvu ya aina gani? Ile ambayo inasema nakuwe bahari. Na bahari inakuwepo. Ni nguvu gani ambayo inasema let there be light? And the light inakuwepo. Sasa Mungu alichukua hiyo nguvu yote hivi akaideposit mahali ndani ya Yesu. Akaambia Yesu sasa aenda duniani. Na ile nguvu nilikuwa naomba nayo dunia. Enda ukapue wapi? Amen. Bwana asifiwe. Sasa akaideposit ndani ya Yesu. Sasa huyo Yesu na yeye alipoona kwamba dakika zake za kuisha hapa duniani zimeisha. Alienda juu. Alafu na yeye akachukua hiyo power hiyo yote akaachilia. Akaideposit kwa watu watano. Mitume, wainjilisti, manabii na walimu. Alafu akamaliza na wachungaji na akasema sasa endeni mkafanye. Vile nilikuwa anafanya. Ninafanya. Ndio ndugu nasikia akijaribu kusema asubuhi. You command. Very simple. Angalia mahali unafanya kazi. Ni vitu gani unaona na uzitaki hapo? Aha, command. Command, nazitoke. Amen. Angalia mwili wako. Utashinda kwa chachu ukiumwa na shingo mpaka lini? Aha. Na nimekuonyesha vile Mungu alichukua bao akaidiposi ndani ya Yesu. Aha. Na Yesu akachukua akaidiposi ndani yako. Command. Sasa fanya hivi by faith. Nataka una by faith. By faith. Zungumza sasa. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Si unaona wajao na watu kuweza? Ndio. Si unaona nguvu za giza zile kushinda vita? Ndio. Sasa hiyo ndio tekeleza ambao tunatumia kushinda vita. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Is our letter in Malaysia. Unaweza kuja kuendelea na kitu baada hiyo. But there is a scripture nataka usome. Kitabu ambacho ni cha Psalms. Kitabu ambacho ni cha Psalms 44. Hallelujah. Amen. You are so powerful. Ndani yako kuna nguvu iko ndani yako. Amen. Hebu ifanyishe kazi. Amen. Miracles do not just happen. Aha. We make them to happen. Usifikiri miujiza ni kutendeka zinatendeka tu pa. Miujiza inatendeka kutokana na mtu fulani ambaye ameexercise. Aha. Sikuwa shule. Sikuwa shule, kuna masomo tulikuwa tunasoma ya kwamba lazima tu apply what? Lazima tu apply what? Ndio hivi tusome. Of course. Sikuwa shule. Da dunia yote. Da dunia kiroho ni dunia shule ni mpaka uende. Lazima tu apply some force. Aha. Ndio kitu isome. Kuna vitu haiwezi songa unless you apply. You apply a certain force. Wacha nikwambie. Katika ulimwengu wa roho na kwamba tu hivyo. Ni lazima Musa aende mahali. Alafu aingie mikono hivi na asijaribu kusema amechoka. Aha. Kuna nguvu tumeelewa hata tumeelewa Musa hata ukijaribu kusema. Tumeelewa mikono yako yokati iko juu. Tunashinda. So lazima uapply hiyo force wewe Musa. Aha. Na ukisikia umechoka tumekuelewa. Musa ukisikia umechoka tumekuelewa. Ndio unavyotengenezea. So long as Musa ame mikono yake iko hivi. Joshua kule chini hana shida. Amen. Na jaribu kusema hivi, so long as kiroho. Vile kitu hivi ya ribu, hii kitu hivyo sikuizi. Nilifunga makanisa wanya ni wanya. Masawabu ya wanya, nilifunga mbeta mwezi miezi mitatu. Kiasi ya kwamba leo, watu wengi ni very weak. Nimekuja kuwapia jipe mufu. Amen. Sasa nimesema tusome ipasi ya. Psalms 44, alafu na manzi ya. I want you to start by faith to be manifest. Sema I will apply force here. I will apply force here. Unaona ndani unaomba na Mungu. Kwa sababu ungewahi kuwa isiri ya apply force. Sema tu kwa jina la Yesu. Aha.
Huyu mtu anapigangisha redio yake hapa na tumepakana. Ndio. Na nyumba yetu ni ya mabati. Ninamhamisha hapa kwa jina la Yesu. Amen. Use force. Amen. Niliwaambia siku moja ndarudiaka mpaka mchoko. Nikiwana business ya hoteli. Alafu Muislamu pia weke business ya hoteli yako. As long as Wanasikile.